Ndugu zangu, ushahidi wa pili ni kijana aliyokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kijana kaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaomba ruhusa ya kitu cha ajabu sana. Kambia Rasulullah, ata'adhan li fi zina? Je, unanipa ruhusa nikafanye zina? Subhanallah, masahaba wakataka kumpiga yule kijana. Mambo gani unakuja kuuliza hapa? Watu wanazungumza vitu vya maana, wewe unakuja kuomba ruhusa ya kufanya zina? Umekosa swali la kuuliza. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliona mbali. Alikuwa anajenga character ya vijana. Alikuwa hataki kumtisha. Akamrudisha akamwambia, sogea karibu yangu. Je, unaridhika zina afanyiwe mama yako? Sema la, karuka. Je, afanyiwe dada yako? Hapana. Je, afanyiwe shangazi yako? Je, afanyiwe? Je, afanyiwe kila anayetajwa katika ndugu zake? Anasema hapana ya Rasulullah. Kambe hivyo hivyo watu hawapendi watu wao wa karibu wafanyiwe zina. Kisha akamwekea mkono kwenye kifua chake, akamwombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapata mafundisho gani hapa ndugu zangu? Leo katika jamii yetu zina imeenea kila kona. Kuna utafiti ulifanywa kwa watoto wetu wanaosoma shule za primary. Primary, yani wa chini kabisa, ambaye mtoto wa kike amefanya zina ni mara tatu. Primary, mtoto wa kike hajavunja ungo, ambaye amefanya chache ni mara tatu. Hii ndo hali ya nchi yetu kwa ujumla, jinsi ambavyo zina imekithiri. Tatizo liko wapi? Liko ndani ya family. Approach yetu sisi kwa watoto wetu ikoje? Tunazungumza nao kuhusiana na sex education katika maana hiyo tunaizungumza, kama alivyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa huyu kijana? Lakini tunaona kwamba hii ni taboos, ni miiko hatuhitaji. Utaki kujua anaishi vipi shuleni, utaki kujua maadili yake, utaki kujua kitu chochote. Matokeo yake ni kukithiri kwa zina katika jamii. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alitupa fundisho la jinsi gani ambavyo tunaweza tukawa approach vijana katika masuala kama haya, kuwajengea character za Kiislamu, wakajua kwamba hichi ninachokifanya, kama ambavyo mimi sipendi binti yangu, dada yangu, shangazi yangu wafanyiwe, watu wengine hawapendi nao watu wao wafanyiwe, dhamiri umeihuisha ndani ya nafsi yake, na zina kwake itakuwa ni jambo la mbali sana, atafikiria mara 20. Lakini kama hatuzihuishi dhamira za vijana wetu, ndio matokeo yake zina inakithiri kwa kiwango hichi ambacho tunakiona.